Okay. Vile mnajua ni Gaucho ghetto president. Leo nataka kuongea kama mwanachama ya ODM. Iko mambo ambayo nimekuanga nikiangalia. Wengine wanasema Gaucho anapotea kwa sababu alikuwa anasoia kufuata Raila sana nenda AU, sasa yeye ameisha. Wengine wanasema ya kwamba sasa iko timu mpya ambayo inataka kuanza ndani ya ODM, ambayo iko timu mbili ambayo ukisipokuwa kwa hii timu wewe hutapata hauta nini anza kuamua mapema kuingia kwa timu moja haraka haraka. Mimi nataka kusema ya kwamba wale wanaongea hiyo kitu wajijui. ODM ni Raila. Na Raila ndio ODM. Bila Raila hakuna ODM, usidanganywe na mtu. Hao watu wengine wote Raila ndiye amewashikilia. Na nataka niwaambie hao watu wale wanasema ya kwamba hao ni wanaume wako na influence wanaweza chukua ODM na waongoze, wengine wako kwa upande ya Kingpin, wengine wanasema hao ndio wanaweza kuongoza ODM na wapeleke ODM mbele. Mimi nataka niwaulize, badala hii mambo mingi sasa hivi baba vile alienda tu nje akatoka hapa akaenda sasa hivi I think either ako Dubai, mama wetu wako huko New York. Badala mshughulike na kuregister watu kama members ya chama ya ODM. Nyinyi mnatuambia vile mnataka kukua Kingpin, vile mnataka kukua party leaders ya ODM. Sasa hii amregister watu, hiyo shughuli vile baba alienda ilisimamia, ilisimama na hapo. Sasa sijui mjui ya kwamba hiyo hiyo registration. Sasa zile mna register members ndio mkuwe muongoze wale ambao wako wengi. Sasa hii mnataka hiyo ODM na mnataka tu kwa wale wafuasi wa Raludinga ambao Raludinga saa sanya. Mimi nataka niwaambie kwamba Raludinga wakati alikuwa Ford Kenya akadifa na kaona alishika vitu zake akaona imejaa kwa mkono yake. Akaona wezi agree na wamalu wa kijana na kina Ogitovi Manyara kina Orengo. Alitoka na kaanza NDP. Kutoka NDP akasimama nao president in 1997. Kutoka hapo kakuja na LDP ambayo waliform nayo ikakuja Rainbow Coalition wakaform Kibaki government ambayo ilikuwa ni Rainbow Coalition NAC. Kutoka hapo Raludinga kakuja wakaenda referendum ya 2005 then wakakuwa na ODM Kenya ambayo tena walidifa na Kalonzo Musyoka na wakabaki na kina William Ruto kwa ODM. Then akabaki na ODM. Mimi nataka kuuliza hao wangwana. Ukishika makende yako imejaa kwa mkono yako, wacha kutreaten watu eti yo unaweza ongoza chama. Raila bado yuko, kuna Raludinga anaenda na wafuasi wa Raila wanaamini Raila. Na mimi nataka kuambia watu, ukue huko Mombasa, ukue huko Nairobi, ukue huko Shago ama wapi, wafuasi wa Raila wana vote ODM kwa sababu ya Raila Odinga. Wale waluya ODM wana vote ODM, wana vote kabila zingine kwa sababu ya Raila Odinga. Wajaluo wanavotingi kabila zingine kwa sababu ya Raila Odinga. Masai the same, Wakamba the same, watu wa Mombasa the same. Hata huko Mombasa Wajaluo wamehangaishwa sana. Kuna kitu Wajaluo wanapatanga Mombasa na wanapiga kura kwa tribe zingine. Wanapigia Waarabu, wanapigia Mijikenda, wanapromisiwa, lakini wakishapiga kura Wajaluo Mombasa na Waluya na Kisii hakuna kitu wanapatanga. Lakini wanaamini Raila Odinga, that's wana wanapigianga viongozi wa Mombasa kianzia governor mpaka women rep. Wanapiga kwa sababu ya kuamini Raila Odinga. Raila kama yuko huko Mombasa, Nairobi au viongozi wananyeranyeta hata hapa Nairobi, mnaweza kuwa na shida. Watu wa kwanza kukukatani hao Wajaluo. Unaona? Watu wa pili kutoka ni hao Waluya. So mimi nataka kuambia nyinyi, watu wa ODM wako kwa sababu ya Raila. Msidanganywe ya mtu, hata mtu mjidanganye ya kwamba wafuasi wa Raila, wafuasi wa Raila wanawapenda. Kama mnajua nyinyi wanaume kabisa, tokeni nje muanze party yenu, hata kama ni mapera, miwa, avocado, viazi tamu ama ile marieba ile kasava, muanzishe tuone kama nyinyi ni wanaume mnaweza form party. Unajua kuform party pia si shida. Unaweza anzisha party, watu wachaguliwe na hiyo party yako ya mapera ama miwa. Na wewe kama party leader, watu wakwanza kukusikiza. Wale wamechagua na party yako kiita mkutano wa kuji. Sasa ku maintain party si rahisi. Ku maintain wafuasi wako na viongozi ambao wamechaguliwa na party yako si rahisi. Ilifika wakati Uhuru amechaguliwa Jubilee na anaita viongozi, anaita wa MPs wa Jubilee, wale walichaguliwa na chama yake waendi. Wanaenda kwa deputy wake. Unaona? Sasa hii wakati Ruto pia aliona kwamba
hawezi yenda pamoja na Ludinga. Alitoka na kanza URP na akaenda nayo mpaka leo. Nyinyi mnataka kupigana kwa nyumba ya mtu. Raila Odinga ni kama mtu ametoka tu Ushaga amekuja Nairobi. Mumeanza kusema oh tunaanza kukutaka party leader, tunataka kukua president, tunataka sijui kingpin. My friend mnajidanganya. Mimi naambia hata viongozi wa nyumbani, wale wajeluu, wale wako huko Shago, hata Kakamega, wale wanachaguliwa huko wanachaguliwa kwa sababu wao wafuasi wa Raila Odinga wanaamini Raila. Kama Raila yuko, mnaweza ona kazi ngumu na mnaweza ona kitu mjae ona. Sasa mimi nasema na nasema bila kuogopa. Bila Raila hakuna ODM. ODM ni Raila. Na si naambia wafuasi wa Rudinga, nyinyi msikwenda wasiwasi, Rudinga bado yuko, hakuna mali anaenda. Na si tumeona viongozi wengi walikuwa wanadanganya tu Raila na wanafanya biashara na government. Sasa hii wengine wako kwa Gachagua, wengine wako kwa nani, wako kwa Ruto. Wanadanganya Ruto ya kwamba Raila Rudinga akienda tutakusupport. Wengine wanadanganya Gachagua Raila akienda tutakusupport. Mimi nataka kuambia bila Raila hakuna ODM. Na sisi tunasema kuna mali Rudinga anaenda na yeye anatuambia mali tunaenda. Kwa sababu hao watu wengine ni tumbo crats. Hao watu wengine wameanza kufanya biashara na government. Walikuwa wanadanganya Raila, sasa Raila ametoka tu kidogo kwenda tu hapa Dubai. Sasa wameanza kukimbia kwa ofisi wakifanya biashara. Unaona? Hao watu wajitaka Rudinga kuwe president. Hao watu watakanga tu mambo yao. Wanataka tu biashara yao na tumbo yao. Sisi wafuasi wa Rudinga tunaumia. Kwa sababu sisi tunataka Rudinga kuwe president. Na wengine wataki Rudinga kuwe president. Wanataka hao wenyewe wapate viti zao. Enough is enough. Baba raundi hii 2027 lazima uangalie wale watakuwa loyal na party na wale watakuwa loyal kwako. Na mimi nasema kama nyinyi wanaume, tokeni tuone kama mtatoboa. Asante na Mungu awabariki.